sivyo? Sivyo? Ndiyo sababu sasa tumesikia, tumejua shida ya wakulima wa majani chai, shida ya wakulima wa kahawa, shida ya wale wakulima wa maziwa, sio? Tumejua hiyo shida ya watoto, ya vijana hapo, sio? Sio? Mpaka ujue. Sasa mimi nimesikia kwamba kazi hakuna kwa vijana wale wakulima wa kahawa. Sasa bei imerudi chini, na hata hiyo gharama ya mbolea bado imepanda juu na kadhalika. Walikuwa wanapata 120, imerudi sasa 70, sio? Na majani chai wale vijana wanakaa hawana chochote, kazi mtaani ambayo ilikuwa wakati ile sasa hakuna. Sasa mtu mwingine anakuja anasema vijana waache kupunya pombe, washikwe. Vijana wanakunya pombe kwa sababu hawana kazi, sababu hawana kazi. Sivyo? Hapana shika mtu ati anakunya pombe pate kazi, sipate kazi, pate kazi atawacha pombe. Lakini kama hakuna chochote ya kufanya, atafanya nini? Si apige pigi tu ila asahau shida yake, sio? Kwa hivyo mimi nataka kuambia jamaa wale, hawaelewi, hawaelewi shida ya Wakenya. Sasa sisi tulisema ati tunataka kubadilisha hali ya maisha ya Wakenya. Tulisema mambo mengi ambayo tulisema tulingefanya, lakini hawa jamaa vile vile walitoa ahadi. Wakati ile walikuwa naongea mama mboga, ati yule hasla yule mtu wa chini, yule boda boda na kadhalika, sio? Sema namna yeye, ati chini juu, chini juu. Watu msajili sema haya yote siku hizi, unasikia hiyo lugha tena? Mbona hasa mnasikia tena? Ati hasta fund napewa mkopo wa 500, 500 naanza kuanzisha naye biashara, 500 naanza kuanzisha biashara. Yote ilikuwa ni porojo. Ahadi mingi zaidi, ati nikiweka Biblia chini bei ya unga itatoka 250 itakuwa 70. Imefanyika? Wanasema tio tulipata hazina tupu, kulikuwa hakuna chochote. Serikali ya handshake ilimaliza pesa yote. Nauliza, handshake iliunda serikali gani? Raila alikuwa na waziri ngapi kwa hiyo serikali? Ilikuwa na waziri permanent secretary, hata kasi ilikuwa naye? Sikuwa na yote. Mimi niambia Uhuru, ili kitu muhimu tutafanya ni kwenda kuuliza Wakenya maoni yao, ili wanataka mabadiliko tufanye. Tukaunda tume jopo kazi ambayo iliuliza maoni ya watu, ikaja ikaandika ile report ilikuwa inaitwa BBI. BBI, sio? BBI ilisema mengi zaidi tulikuwa tunataka kufanya. Moja yao ilikuwa ni mambo ya one man one vote one shilling, sio? One man one shilling, one man one vote one shilling. Sisi namna hiyo, nasikia siku hizi wao wanaongea hiyo maneno. Kwa nini mahakamani?
wakastop hiyo mambo ya BBI, sio? Wamesahau hali sasa.